Sherehe kubwa hii kama nilivyoandaliwa imepata mgeni rasmi ambaye ni mkubwa kabisa, Big Fizzo mwenyewe ameweza kufika hapa na tutakwenda kujadiliana naye ili kufahamu kile ambacho kimemfanya yeye siku aliyoweza kufika. Brother, habari za size? Tunashukuru Mungu, asante. Upo salama? Alhamdulillah. Kwanza karibu sana. Asante. Hatukutegemea kama ungefika. Kwa nini sasa? Mbona ni kama surprise ya? Hamna, niko na invitation. Brother wangu aliniita akaniambia, yani alinionore kuniambia nije hapa, sasa kwa hiyo lazima nije kumsupport kama kawaida. Na umependeza sana, basi sijui kama ni mama yetu ndio amefanya hiki kitu au ni wewe mwenyewe. Ebane, kwa nini sasa mama afanye hivyo? Lakini nafahamu ndio kazi zake. Amna, ni ile tu ukivaa vizuri mama anakwambia bana, hii hapa fresh, hii hapa sio fresh, lakini na yeye mchango wake pia vile. Na sanaa hii ya urembo tumeona nchini Burundi kwamba haipewi kipaumbele sana, na sijui kwa kwa mtazamo wako unahisi ni kitu gani ambacho kinatukwamisha Warundi? Warundi nadhani kwamba vitu vingi hawajavizoea, lakini hivi mdogo mdogo vitakuja. Hata kipindi na sisi tunaanza kuimba watu walikuwa hawajazoea, tunafanya hip hop ni nani akiwa watu walikuwa hawajazoea, lakini kama unavyoona watu wameshaanza kuzoea. Najua kila kitu lazima uende mdogo mdogo. Okay, Big Fizzo, kwa siku ya jana uliweza kuperform katika ukumbi ule wa SSF. Na hii sherehe ilikuwa sherehe ya kwanza kuanzia mida ya saa 12. Hivi tuko mida ya saa 5. Kuna wale walikuwa watarajii kumuona Big Fizzo. Ni kitu gani hasa unaweza kuwaambia? Walikuwa watarajii kuniona? Walikuwa kufikisha hizi saa walikuwa shakata tamaa kama Big Fizzo tutamuona. Sasa watakataje tamaa? Isha, kwani nyota inawaka saa ngapi? Nyota ina meremeta saa ngapi? Nyota inang'aa usiku bwana, wewe vipi? Leo mchana watu wasingepata chochote. Ah, nyota inang'aa usiku mwanangu. Ndio maana unaitwa star. Sababu nyota inaangaza usiku. Kwa hiyo ndio mida ya mastai. Okay. Subiri perform ya Big Fizzo au kuna chochote kile special performance ama ni nani ya Omodo? Tuliweza kumwona kama Mr. Champagne akiperform. Mr. Champagne ni Mr. Champagne na Fizzo ni Fizzo. Kwa hiyo uwezi ukaperform kidogo? Sasa nauliza, hii ni show ama ni show ya kuperform ama nauliza ni show ya kuperform ama ni show ya modo? Hii ni modeling. Modeling. Ah, basi. Wewe umekuja na wewe kutazama vipaji vya Burundi. Kama kawaida. Ikibidi na mimi na modo humo humo na modeling humo. Na unatembea humo. Natembea humo humo. Asante. Shukrani sana. Asante. Maji kama namuona ni Mr. Champagne ameingia kama kawaida, amependeza ni kinoma noma. Piga piga mapicha bwana. Champagne, mambo vipi? Poa poa. Uko vizuri? Niko poa sana. Naona umependeza mzee baba. Merci l'artiste. Hii ni hapa hii au umeania kuagiza hii? L'artiste. Noya si tuko ba fashionable. Tuko ba bogos. Tuko ba fashionable. C'est ça. Donc hii ni Borachet. Ya. Yeah. Na kiasi gani hapa cha kimeenda hapa? Bo, hapa kwa hii style. Nikisema sitaki kuleta polemiki. Sitaki kuleta polemiki. Déjà artiste Shafika, c'est une question d'organisation et de professionnalisme. Je viens. C'est ça. L'artiste. Okay. Mr. Champagne, wewe ni mwanamuziki ambao walikuwa wanasubiria kwa hamu kubwa sana. Yeah. Kuanzia toka masaa 12 hadi hivi tuko saa 4 hivi tunaelekea saa 5. Ni mwanamuziki ambao tulikuwa tunasubiria hapa. Vibes yako bro. Unafanya kitu gani hadi watu wakusubiria kwa hamu sana bro? Nyota. Nyota. Eba, nani kitu gani ambacho unatarajia ukifanya? Bo, tuko msoare, soare ba boss, soare ba patron. Ni soare yenye sio kila mtu njoo anaweza kaingia hapa parce que watu walitoa franga. Alors tutafaa vitu ya bien na mtafurahi. Déjà artiste Shafika, Mr. Champagne, La Force. Msanii mwenye analeta changamoto sana muziki ya Burundi. Msanii mwenye alienda Dubai, dunia mzima ikatingizika. Msanii mwenye alifika Tanzania kaimba na Baba Levo. Msanii mwenye alifaa collab na Christian Bella. Msanii ambaye alifanya media tu Tanzania mzima mpaka dunia mzima katikisika. Msanii ambaye anajikubali, msanii Bogari, Bogos, styliste Champagne. Okay. Uliweza kuachia wimbo wako ambao umebeba jina la Asante. Je, wimbo ule matarajio yayo ulikuwa unapendelea yawe vipi?
Napendelea iende mbali zaidi. Na malengo ya kuimba ule wimbo ni nini? Maana tunasemekana kwamba kuna kitu kimetokea ambao kaimba au kusalitiwa kama. Siwezi nikasalitiwa kimapenzi jo. Niko na miaka 3 siko mapenzi. Miaka 3. Mwanamke mwenye nilipendana naye ilikuwa ni Natalie. Nilimposti nadhani mlimuona. Hii ilikuwa ni inspiration, nous on est des artistes musiciens. Inspiration ikikuya tunaripua. C'est ça. Donc haikuwa ya mapenzi parce que niko na 3 ans siko mrelation ya mapenzi. Alors ilikuwa tu inspiration ilikuwa parce que si tunaripua ka inspiration ikikuya tunaripua. L'artiste Bogosa. Uliweza kuposti picha unaelekea tulikuona katika uwanja wa ndege hadi watu wakaanza wakatasmina wakaongelea Mr. Champagne hayupo tena katika nchi ya Burundi, lakini kwa sasa tumemwona katika Golden Fashion Party. Ah, ile photo mliona niko sindikiza sana mbona mtu akiposti mbona mimi naandika nasema nilienda poste sasa tunaenda kwa sono nenda kwa epoque sindikiza unapiga tu photo eh hiyo kwa tu photo ni kwa sindikiza mtu. Nikapiga tu kisi mtu anapiga photo, kisi watu wengine wanapiga photo. Wimbo wako wewe? Na Champagne tukumalizia, wimbo wa Asante ni wimbo ambao ulikuwa umeimba na hisia nyingi sana sana sana. Na tukiangalia comment ambazo zimejaribu kukomentiwa pale, inaonyesha kabisa Champagne wimbo ule una uhusiano kabisa na ukweli ambao unawezekana ukao umekutokea. Na kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ukaimba ule wimbo? Ni story ambayo ilikutokea wewe au kuna mtu ambaye imemtokea? Niko artiste musicien. Si ba artiste musicien, tunaimbaga. Inspiration ikikuya unaimba. Unasikia ya. Na kama unaimba kitu ki vivre. Du sentir kama una ki vivre. Unasikia? Hakuna relation yote yenye nilikuwa niko mwayo sans disant que nyoni kaimba ile nyimbo. Non, ya sipatie ba tu faida. Ouais, ça c'est la star qui est là. L'artiste. Singetoka bila kukuuliza hili swali kuhusiana na awadi ambazo zimeandaliwa hapa Burundi. Kuna watu ambao wanasema ni awadi ambazo za kitoto sana na hazina thamani yoyote kwa msanii. Sijui unazo kazi. Platform Show Music Award. Na mwanasema kama ni kitoto. Watu wengi sasa hivi kuna ambao wameshazuka. Njala. Iko na njala. Hakuna awadi kubwa. Awadi Champagne anafanya promotion. Awadi Fizzo anafanya promotion. Awadi Natasha anafanya promotion. Mwanasema sema ni awadi ya kitoto. Ndio mwanasema vile kuna njala. Na iko na bwivu. Na akufe kesho. Mimi ndo ninasema kesho akufe. Mwalimu sema vile akufe kesho, mimi nasema kesho akufe. L'artiste. Okay, mwanamuziki wa kike umeweza kumzungumzia Natasha. Natasha tuliweza kumuona akichukua tuzo huko nchini Uganda. Kwa wewe kama Gisu unamfuatilia sana Natasha, ni neno lipi unaweza ukamwachia? Félicitations kwa Natasha. Alichukua trophée à l'extérieur ya pays. Ça c'est très important. Moni filmo sha filmechi. L'artiste. Donc tunafurahi sana kuona alipata trophée. Kwetu ni furaha kubwa. Ile question yako siku imalizia na kwambia sina niko na 3 ans siko mu relation ya mapenzi mimi. Niko na miaka 3 siko mu relation ya mapenzi. Unasikia? Yeah. Donc ni mwanamke nipendana naye ya 3 ans ni Natalie. Jusqu'à maintenant siko mu relation ya mapenzi wala sikukua mu relation yote ya mapenzi. Ni nyimbo niliimba tu ici ilikuwa nikaimba. C'est ça, nous on est des artistes musiciens. Yeah. Make ni limba, mako tani make ni limba, make wali nkatala, make ni limba juu wali nkatala. Yeah, no. Watu wanasema hivu. L'artiste Bogos. Okay, ni isia zenye zenye kukamata. Bogos! Lakini ulichukua muda wa kiasi gani kwa andaa wimbo uli? Mie niko professionnel. Ata sai sai nese nkaripua chanson. Sai sai tu hapa, ni imbe? Fiu! Ndaba kamata muda. Shukrani sana na watu wanakutafuta sana huko ndani. Okay, merci. Okay, ili ya kumalizia swali la mwisho Mr. Champagne, tuliweza kuona ukiwa studio ukiwa pamoja na Baba Levo. Je, wimbo wako wewe na Baba Levo tusubirie muda wa kiasi gani? Wimbo wa mimi na Baba Levo iko natoka bientôt lakini itatoka après ya mimi na Christian Bell. Nadhani mu janvier. Na watu wako wanasema kwamba baba kuna siku iliwahi kuposti kwamba Baba Levo na nani ule unatarajiwa kufika hapa kumjia limenitoka kidogo Baba Levo na ni Juma Lokole. Na Juma Lokole watu wanasema yeah, kwamba ile ilikuwa ni kiki hawezi kuja. Wewe una uwezo kuwaleta? Sina uwezo kuwaleta. Kuwaleta ndege ni ngapi? Bato wa Germany yake avion ni ngapi kutoka Tanzania na hapa avion ni ngapi? Maka mwa muima niko patron, mimi niko boss, niko franc. Tunakushukuru sana. Tumsu, mambo vipi? Poa poa. Upo vizuri? Safi kabisa, nashukuru Mungu tu. Hongera sana, umependeza mzee baba. Asante tena. Mambo ni mazito sana. Tunamshukuru Mungu tu pole pole. Bana,
So mimi niko hapa kwa sababu ya mtu wangu wa karibu, kwa sababu ya mtu kama ndaza nikasema kama boss wangu, kama mtu wangu tu wa karibu yani. Niko hapa kwa sababu ya digital. Tonto digital ndo kanialika. Niko hapa kwa sababu yake. Maana ndaza nikasema tu kutokiana na yeye tunaweza tukafanya vyote, kwa sababu ukishafika kwenye sherehe na ukishaitwa mbele kusema uongee kawaida tu tunasuka. Yeah. Okay, Thompson, wewe ni mwanamuziki ambao unafanya vizuri katika industry ya 257. Yeah. Na tunaweza kusema kwamba tulikuwa hatutegemei kwamba tunaweza tukakuona hapa. Na ni vitu ambavyo walikuwa wameviandaa kuanzia mida ya saa 12 vitu nafika mida ya saa 4. Je, wewe kama wewe Thompson, mambo unayoona? So mimi bado sijafika ndani, lakini hapa hapa tu mwanzo naona mambo yako poa, naona vitu viko fresh. Vitu viko professional, vinaenda shule, unajua tu kitu kiko poa kabisa, ndio kinaweza nikasema tu yani. Yeah. Eh bana, shukrani sana kwa muda wako. Yeah, na asante tena, na mimi nawashukuru sana. Yeah. Eh Thompson. Yeah. Ni gonda shim. Yeah. Sinzi ubutumire ngo ngaho umese gute kandi shock to be like kiroi. Oni vunga mu Burundi Ambo jewe kwanza jewe na jiga na bifuzu bwa mbere na jinga ku bwa digital niwe ya mama gaye niwe ambiye ko tugeza gukuzanana bo ikindi no vuga gusaje mbone ibintu bimeze neza nubwa mbere kandi jewe narabonye afishe nyene narayibonye nanje narigeze no kuyipostinga ko ari umugenzi yarigeze kuyindungikira. So sinarimwe mugabo ubu ndimwe uko nashi sinanje maze gushika ibintu bimeze neza. Ko turabakoresha mu makripe kandi kenshi nibo dukoresha bisigura yuko je gushigikira negeza gushigikira uko nanje ndafise nabandi bamaze gushigikira mu bintu byiwanje kimwe gusa bagume basupportinga ibintu bimeze neza kandi ibintu biko birahinduka abona bakoreye igiteramo ahantu ameze neza ameze bien nkaha nyene ni ikintu cyiza cyane gose natwe twaje gushigikira nabandi vraiment bashigikire kuko ni ibintu byiza cyane by'akamaro. Yeah. Nanje ndabashimiye cyane gose. Asante, shukrani. Asante kwa kutukaribisha. Sisi tunasimamia kampuni inaitwa Motem Company. Tunafanya digital communication na marketing. Na tumeweza kutoa sponsorship kwa hii event ya matangazo. Wamepita kwenye kipindi chetu na kwenye platform zetu. Tunafurahi sana kuwa hapa, watu wamependeza na tunategemea show itakuwa nzuri sana. Asante. Tumevutiwa na kuwa ni maandalizi ya vijana na kuwa tuna support kazi za vijana. Tunapenda vijana wakijitolea, wakiungana kufanya vitu vizuri na tuko kwenye mwezi wa maandalizi, sherehe nyingi, watu wanajiandaa na wanajiachia. Tukasema tunahitaji kuwaunga mkono wenye waliandaa hiki kitu. Yeah, sawa. Tunawashukuru sana. Tunashukuru pia. Kila kandu kanye n'ibindi bintu byose twabonye hano, ariko kuri wewe wabyakiriye gute kumva bana kutumiye bakakubwira ifuko uza hano nawe ka selepa mubati. Gambia ni iteka ku Burundi yego ya kabiri ndabona ibintu biri byorganize. Okay, bimeze neza ndora no bose baberwe turi top non top negre. Okay, nuko nyene peut-être haba riko marabivuga nayo akavuga no ivyo bintu bisibe minyere wa mu Burundi nuko tubibona to mengo
na vibes ni ya cyane ya muhafa ko kiwe wa mishikiye ubibona gute bon bon eko benshi mu rundi kitwa twimenyereye mesi utuma abantu bamaze bon tembera ni bintu bisanze cyane ego bijanye na style mwambaye nacho wambaye amafaranga fana very bon en fait we generation is it ego tisi niyo natumye ni kampani ego katubashimiye ego ego na jewe ndo mama wo mu misi itania. Na kitu gani ambacho kimekufanya leo uweze kufika hapa? Nimekuja kuona mtoto wangu talanta yake. Kwa hiyo unataka kuniambia mtoto wako na yeye tutamuona hapa anatembea hapa. Tutamuona anapita tena anapita vizuri sana. Na matarajio yako ni yapi? Maana umesikia wametangaza na baadaye umekuja. Kitu gani ambacho unaona kinaweza kikatokea hapa leo? Naona patakuwa vitu vizuri sana watu watafurahi. Na unaona kwamba kipindi umeingia hapo umeridhishwa na kile ambacho ulikuwa na walikuwa na kitangaza, umeona ni hivyo hivyo au kuna kama kasoro fulani ambazo umeziona? Naona ni hivyo hivyo, kasoro ni sana. Kasoro ni muda umekuangusha sana. Sio sana, kawaida yetu wa Afrika tunajua ndio tulivyo. Okay, ni vitu ambavyo vilikuwa vinatarajia viwe kuanzia mida ya saa 12, lakini vitu nafikia hadi kama mida ya saa 3 tunaelekea saa 4. Vitu hivi bado havijaanza. Na wewe katika uko mama wa kuna mtoto wako ambaye na yeye hapa tutakuja kumuona hapa kama wa miss. Kwa hicho kitu wewe unakiona ni kasoro hizo zilizotokea. Kwako unaziona hizo changamoto ulizichukulia vipi? Nazichukulia poa kwa sababu nazoea wa Afrika Dogs tulivyo, labda siku tu nyingine watajitahidi. Okay. Bana shukrani sana. Nashukuru sana. Haya. Mambo vipi? Poa poa. Uko vizuri? Yeah, tuko vizuri. Na umependeza sana. Asante. Nataka kutufahamu kwamba kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka leo umekuja kwenye hii party? Tumesikia wanatuambia ke leo kutakuwa party, kutakuwa vitu vizuri vizuri, kutakuwa modo, kutakuwa sijui, kutakuwa vitu vingi. Ana mimi nikasema follow ni kuwe. Yeah. Na naona umependeza sana huko, naona sijui kama na wewe ni modo. Ah, hapana, mimi nakuja tu kupitisha na mie ndakuwa niko management. Okay. Ndapitisha hii Vivian Darlene. Ndio ambao utapitisha na wewe. Ndio kiongozi. Ya mimi ni kiongozi. Sasa mimi nitapitisha wa modo. Okay. Na unatarajia utafanya vizuri? Itakuwa vizuri sana. Amazing. Na hii itakuwa ni mara yako ya ngapi kuweza kuingia kwenye party kama hizi? Itakuwa kama mara pili hivyo. Mara ya kwanza ilikuwaje na sasa hivi unatarajia kufanya nini? Ya mara kwanza nilifanya vizuri. Nategemea ya pili nayo itakuwa tu ni vizuri tu. Kwa matarajio yapi wewe kabisa ulikuwa ukiangalia hii gisi maandalizi yako anajiandaa? Kwako wewe unaona kabisa walipatia mambo yako vizuri ama kuna wengine matatizo labda unaona da kuna vipengele fulani havijakuwa vizuri? Hapana. Kwa nia yangu, kwa mimi binafsi gisi mimi naona vitu vitakuwa tu vizuri sana. Vitu vitakuwa vizuri sana. Swali la mwisho kwa ule mtu ambaye anapenda kupendeza kama wewe, ajiandae kwa pesa ngapi kwa mtazamo wangu nao tunavyokuona? Sio pesa nyingi. Sio pesa nyingi, ni pesa kidogo tu. Kama ndasema vile 500,000, 100,000 anapendeza kama mimi. Okay. Kwa hiyo mtu akiwa na 200,000, 100,000 au 300,000 au 400,000 kama hivyo unasema au 500. Fresh. Lakini wewe kwa mtazamo wako hapo umevalia ngapi? Wewe kama wewe hapo nguo ukiangalia reni hizo na kichwa huko. Reni zangu hizi ni 500,000. 500,000. Nguo ni 100,000. 100,000 kwa 600. 600 hivi. Begi hii ni 100,000 tu. Begi 100,000 na kwa 700. 700. Ni nguo ya juu hii. Nguo hii ya 100,000. 100,000, 800,000 hiyo hapo. Viatu tunaongea kwenye viatu. Viatu nani 100,000 tu? Nakuwa 800,000. 800,000. Hizo 800,000 zimeanguka. Zimeanguka hapa kwa ji. Na kope hizi zimeanguka ya. Bwana asante sana. Poa. Uko vizuri? Ndio. Tunashukuru. Tunamshukuru Mungu. Na karibuni sana. Haya, asante. Na mtajisikiaje kufika leo?
Bo tulipenda kusherekea hii siku ya hii party. Tuliona hii party na tufana siku kusherekea tuchangie na vijana wenzetu. Ah, mimi naona vitu vitakuwa fresh kabisa. Naona watu wangalo wanaingia ingia. Kinaona midamida vitu vitakuwa fresh kabisa. Yote kwa kuwa niko kwa hii Viva Darlin Fashion, kila kitu chote kitakuwa sawa. Na mimi mwenyewe unaniona. Ndio. Ndio itapita. Tena itapita vizuri. Afwani. Okay, kwa vile ulituambia kwa gisi tunavyokuona ulivalia shilingi ya kiasi ya pesa gani? Biote ni mingi. Sina hata ya kusema. Mimi mwenyewe deja niko na fashion na ndio maana mimi mwenyewe napashwa kuvala mzuri. Asante sana. Thank you.